mambo ya premature campaigns. Campaign to put the country in a perennial state of campaign. Tulitoa kwa uchaguzi mwaka jana. Tayari wakati huu wengine wameshadeclare mimi ni incoming MCA ya wadi hii. Mwingine ni MCA, mimi sasa nataka kuchukua mbunge wa Matungu. Mwingine ni mbunge wa mbunge, nataka kuwa gavana. Ile msimu nakuja. Sisi kama kuna kitu mbaya na kutaka kuenda juu. Ile kitu nasema ni kufanya ya mambo ya campaign inakuwa occupation. Manake hata governor akiwa challenge sasa atawanja kufanya kazi na kuanza vile vile kufanya campaign. Hata mbunge vile vile hawezi kufanya campaign kazi yake sawa sawa kule Nairobi. Akiwa Nairobi yeye anakuwa na haki ya wasiwasi. Ati yule MC anataka kunitoa leo kwa mtu ana hakika na bibi yake. Hata yeye atakuja kufanya bibi hii kama anajishikwa na mtu mwingine. Nasema wakati wa campaign inakuja. Unaona sasa Amerikani wanaenda kwa uchaguzi mwaka huu. Na wengi makandidates walianza kudeclare October, November, December. Ndio wanadeclare mimi nitakuwa candidate. Na bado manake bado wamebaki na miezi 10 ya kufanya campaign. Na America ni continent. Sio kama Kenya hii. Kenya ni kama Texas, hata Texas ni kubwa peke yake. Kwa hivyo wakati itakuja wewe utasimama kama MCA. Utasimama kama MP. Utasimama kama women rep. Kama senator, kama governor. Lakini tukianza kupigana sana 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 sisi watu wa ODM na ODM pande ya Azimio na Azimio, unaleta kufanya kazi inakuwa ngumu hata kwa gavana kufanya kazi yake.